Marekani hakuna ati nini ama nini. Pesa yako ndio inakupeleka kwenye unataka kuishi. Ukimake pesa mingi utaweza kuafford hiyo nyumba. So guess what? Utaishi kwa hiyo neighborhood. If you can no longer make hizo pesa, guess what? Your neighborhood huwezi afford. So hakuna mahali huwezi ishi Marekani kama pesa ziko.